shangazi. Ambe mwanangu. Nipita mara moja hapa naona kusalimia fudae niende na kuelekea. Yaani mwanamke anadiriki kusema mama yangu mimi mchawi. Ukiwa na maana gani? Na hiyo sumu naweza nikasema ni kali sana tena na inaua kwa haraka sana. Sababu ilifanya mimi nikuita hapa ni kuhusu ndoa yangu. Mwanangu. Sikuwa na maana ya kwamba ukupitie changamoto kubwa kisha ukae kimya, sawa? Ah, inauma sana kwa sababu mimi nimefikiria mambo mengi sana. Kuna watu wameshaanza kumshika masikio. Asante kakaangu kwa kupita kazini kwangu na kunisalimia. Je, ulikotoka kwa azima? Ndugu wangu nikupongeza. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujituma kwenye kazi. Ila wewe mdogo wangu umeweza. Umwambie ninawaombeni nyumbani kwangu. Ndugu wangu mimi kwa sasa hivi iko matatani sana. Ni kweli kaka. Mimi kuna jambo linanisumbua muda mrefu sana moyoni. Kwa hiyo imebidi tu leo nikuite nikuambie. Ana wajukuu wengi. Hivi kaka, kweli mama yetu anatukanwa ni mchawi. Eh? Na wewe unasikia kabisa, unalichukua simple kabisa. Na kingine, mfano, yeye anakuambia hayo yote kwamba mama ni mchawi, mshirikina. Je, wewe ndio ungemwambia yeye mamake ndio mchawi? Hapo moto ungewaka. Sasa mbona unachukua nguo nyeupe achangana nguo zenye rangi? Ingawa kweli ni kuvumilia ndoa, lakini nini malengo yako? Kuna doa kubwa limeingia katika ndoa yangu. Lakini mke wangu, kama unaongea kwa paniki sana, kuna tatizo? Unajua sijaje hapa kwa sigelewa hii nyumba.